hadi viwanjani. Kikosi cha timu ya taifa ya Uganda kilitua humu nchini mapema hii leo tayari kushiriki mkondo wa kwanza kipute cha kufuzu kombe la dunia wanawake wasiozidi umri wa miaka 20. Kenya itatoana kijasho na Uganda Jumamosi hii ugani Nyayo katika zimio lao la kusaka tiketi ya kupeperusha bendera ya Kenya nchini Costa Rica mwakani. Timu ya taifa ya soka ya kina dada wasiozidi umri wa miaka 20 almaarufu The Rising Starlet wanaendelea kunoa makali kabla ya kukabana kona Uganda waliotua nchini mapema hii leo. Timu hizo mbili zinatarajiwa kutoana kijasho katika mechi ya mkondo wa kwanza ya kufuzu kombe la dunia wanawake itakayoandaliwa nchini Costa Rica mwaka 2022. Hapa under 17 na bado nimefurahi tena kurudi under 20. Ni experience poa na this time tuko sure tutashinda. We are ready, I'm saying as Team Uganda, we are ready to win the game on Saturday. Kipute hicho kilitarajiwa kung'oa nanga mwaka 2020. Panama na Costa Rica kiwaandalizi lakini makali ya COVID-19 ikasambaratisha kalenda ya sporti na kupelekea kuahirishwa kwa michuano hayo hadi mwakane. I feel very jovial, very happy because it's my first time, it's my first experience. I've never been in the national team. And so I'm very happy and I'm ready to work because at first we were many and God made me to work, gave me the strength and here I am today, I'm very happy. Kikosi chake Charles Okere kinakabiliwa na kibarua kigumu ya kuhakikisha Kenya inajumuishwa katika orodha ya timu 16 bora zitakazowania taji la kombe la dunia kwa wanasoka chipuka nchini Costa Rica. Auma Evans, Runinga ya KU.